kufanga tukakujanga kushida ndora sako kuja ndio sa mama kaanza kufanya libarua akaanza kufulianga watu ikafika mali tukishinguko chini mama kagonjeka kabisa nisi kwa naishingi huko kwa naishingi kwa sister ya babangu sama akaona nikujie sasa mimi beni nilimalizanga class 8 nikakosa wakakosa kunipeleka form 1 sino nikakujanga kukaa ndio nikakujana nikapata mimba huyo mtoto pata mimba huyo mtoto hata sijakaa sana mam naye mam kuza mwili kaanza kumsumbua mwili kwanza kumsumbua ikafika dima limefika mama wakaaga niko 18 years siwezi niko kunyonyesha watoto wawili sasa mimi ningeomba kama kuna maziwa mimi nika yani mtu akanisaidia na nibaya maziwa nizalea mtoto juu umekunyonyesha watoto wawili ni shida na pia watanimaliza kwanza nilele mtoto wa mamangu niwale adui ya kuwa watu yani wanapelekwa daycare mimi naweza rudi shule hiyo ya mudo wa wedi mwega mudo kuigua thauti ino ateithie family ino ikuri na twana tunini tu tukau gatigirwo kare kanini gathiko ithano aici no kaingire thukuru mudo ngihota gugathomithia eyumirie na nake ũrĩa watigĩirwo kana kau ũgĩthiĩ kana kau ka mamu wao onake rĩu nĩ aretha wĩra nĩ tondũ twana tũtũ nĩ tũkinyĩtie mĩaka ya thukuru kwoguo agĩkona mũndũ wa wendi mwega amateithie mũirĩtu one wĩra na ciana icio ithome wale wote wenye nĩ mwaibia na wale wote nĩmekosea naomba msamaha sana na mimi sitairudia tena kitu kama hiyo tena washangu tena mimi naomba polisi mnisamehe mimi nimereform sitarudia tena kitu kama hiyo na mtu aisikia tena. Patio pikipiki saa hii, siwezi rudi kwa pikipiki, labda niandike mtu anilete yake pesa. Hiyo pikipiki nikishika, inaniingiza kwa hizo tension za kuiba kitu ya mtu. Mimi bado niko na DL, naweza fanya kazi ya Uber. Bado naweza kuuza nguo, naweza fungua pali ya nguo, naweza uza manguo. Naweza kuwa driver, naweza andikwa kwa kampuni. Yaani hakuna kazi siwezi fanya, bora tu nipate do.